Sasa enzi za mwalimu, ukifanya kazi siku sita ya saba ni chache. Msikilize kijana. Twende, twende, twende kanisani. Siku sita fanya kazi ya saba kanisani. Hey, ndio time sasa ya wapendwa kujibuguzisha chachi. Hapo sasa twende wa mama ntilie wote, twende twende wa machinga na wauza vyombo, twende twende madereva na makonda wa daladala, twende sasa. Siku sita fanya kazi ya saba kanisani. Wapagani twendeni, twendeni kanisani. Wakulima mashambani, twendeni kanisani. Unaonisikiliza hapo, twendeni. Mungu anakupenda sana. Wa mbinguni anawapenda, ajira kawapatia. Mnafanya kazi onda mmemsahau aliyewapa. Enyi watu wa Mungu, nisikieni. Mungu Baba wa mbinguni anawapenda, ajira kawapatia. Mnafanya kazi onda mmemsahau aliyewapa. Mambo ya kuzurura na kuleta usharobalo mitaani. Sasa hivi masharobalo wote wako kwa Jesus. Mchungaji mtarajiwa hapa. Twende kanisani. Twende, twende. Twende kanisani, twende. Twende sasa. Wanafunzi wa vyuo vikuu, twende twende. Munaoandamana kwenye vyama vya siasa, twende. Na nyinyi wa mama wa nyumbani, twende twende. Hapo sasa. Hizi ndio raha za ukiwa kanisani. Thank you.
hataki hata mtu mmoja. Twende kanisani. Twende, twende kanisani. Mama wa baba, vijana kanisani. Wanafunzi wote kanisani. Twende, twende ni, twende ni kanisani. Hapo sasa. Wasio ajiriwa, twende. Wakulima na wafugaji, twende, twende. Haya mabosi na vibarua, twende sasa. Twende, twende. Unaambiwa twende ni kanisani. Sio mambo ya kuzurura na kuleta usharobaro mitaani. Sasa hivi masharobaro wote wako kwa Jesus. Mchungaji mtarajiwa hapa, twende kanisani. Baka muarmie huku kanisani. Twende sasa.